If you are married, na uliza watoto na mtu, mukaachana. Make sure between you and that man, hamuna vita. Ata kama mkai pamoja, let the blood of Christ remove all issues. You know why? Mamama, mzee uliyeza naye, ndiye amebeba baraka za watoto. Akire vivali ajifiche, na laani hawa watoto, you will struggle with them. Baba, oh, hajajua hivyo. Watoto wanadamu ya baba yao. Hata kama alienda hamuoni alikuwa nakaa kama mjinga. That person an effect kwa watoto. So what do you do as a mother? Hata kama mtu sio responsible. Usiwahi abia watoto baba yao ni mjinga, baba yao hana ma, don't tell them. Tell them muna baba ni vile tuliachana. Stop there. Praise God. Stop there. Na waambie akija au mumuone ujue ni baba ye. Stop there. Praise God. Bwana asifiwe. Na akipatikana, in case atapatikana, uniambie. Nimwambie baba tunaombaya huyu mama aliokoka, bariki hawa watoto. Bariki watoto. Because women don't know kwamba watoto walioachwa naye baba had an issue here. Tutaongea wakati wa couples. Watoto walikuja hapa, kila mtoto amezaa mama yake akikufa. Hasa mtoto anamwita jina mama yake. Akaniambia baba yangu alipotuacha, alilia machozi. Na akaambia mama yetu, wewe ndio umefundisha watoto kunitusi, watakuwa kikuzaa. Mtoto apata any child akikuzaa, azae mtoto amwite jina lako. Hata isho. Mama kabia wana watoto wachani na ujinga baba yenu. Acha. Watatu wamezaa watoto wachana wakiwaita jina mama yao. Ibiye kanaria kanakufa. Watatu. Na mzee aliniambia mimi si uchawi. Hapana sijaroga mtu. Ni uchungu. Nilipata mzee bishop ni uchungu. Na ni vibaya kama imetendeka. Waambia waje wanione ni wabariki haraka. Nikiwaambia hawashiki. Moja alikuwa na tena socks. Kapi hapana si socks wewe. Haya, praise the Lord. Wengine hata kama hajaongea kitu. Hajaongea ni kweli. Hajarani watoto hana shida. Lakini kuna baraka imefungiwa. Sasa mama, ndio mnaniangaliaje? Si mimi naongea kiba. Mimi ni bishop, mimi naongeaga hivyo. Siwezi kuwapebeleza hata niwapeleke hivi hivi, hapana. Mzee hamwezi kana, mliachana sababu ni mlevi, ni mtu mchafu alienda nje. Lakini si ni baba ya watoto. It's true. So, abia watoto daima, musamehe baba na mumuombe na mkae hivyo. Hata kama mrudiani, kuwe na hali ya bao. Yeah, watoto hawezi laaniwa. Si ni kweli?